Bakari ni kijana wa makamu anaishi na mama yake. Mama yake ambaye kwa muda mrefu alikuwa akiumwa, na ndipo mama yake akamtuma kijana wake ambaye ni Bakari kuweza kufuata dawa katika kijiji jirani, kijiji ambacho baba yake na Bakari alikuwa anaishi humo. Dawa hii ilikuwa ni muhimu sana, kwani ilikuwa pindi atakapoipata tu basi atapona, na mama Bakari ambaye anaumwa yupo hoi bin taban angepata afueni. Basi wakati Bakari anakwenda kufuata dawa akiwa hajui hili wala lile, kumbe ndiyo muda huo huo ambao mama yake alikuwa akifariki. Ni muda ambao ulikuwa mama yake anatengana na dunia. Basi maiti ya mama yake ilianza kutoa harufu kali muda mfupi mara baada ya kufariki, hali ambayo iliwalazimu wananchi pamoja na viongozi waliofika nyumbani kwa marehemu kutaka kuzika maiti ile bila hata ya uwepo wa ndugu wa marehemu, walau mtoto wa marehemu, yani bwana Bakari. Wakiwa makaburini wanajiandaa na mazishi, lakini ghafla Bakari alifika akiwa na baba yake kule makaburini. Na mara baada ya kufika bwana Bakari, kauli yake ya kwanza alisema kwa uthabiti mkubwa, maiti ya mama yangu isizikwe. Je, ni kwa nini Bakari hataki mama yake azikwe? Ni kwa nini maiti isizikwe? Kuna nini ambacho kinaendelea? Basi ndugu msikilizaji wa Simulizi Tz, nikukaribishe, karibu sana ndugu msikilizaji katika simulizi mpya ama riwaya bora kuwahi kutokea katika chaneli yetu ya Simulizi Tz. Riwaya hii imeandikwa na Sam Darfur na kusimuliwa nami Mr. A Romantic. Ni kwa muda mrefu hatukuwa hewani wadau wangu, lakini leo tumeona tuanze na kigongo hiki cha maiti ya mama isizikwe. Ni simulizi iliyojaa visa, mikasa, uchawi, usaliti na matukio kede ya kuweza kukusimua ndugu msikilizaji wangu wa Simulizi Tz. Kama wewe ndugu msikilizaji ni kwa mara yako ya kwanza, basi bonyeza hiyo sehemu ya kusubscribe, kisha like na komenti ili twende pamoja. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii nzuri ya maiti ya mama isizikwe. Ulikuwa ni utangulizi tu. Sasa je, ni nini kilijiri mpaka maiti ya mama Bakari isizikwe? Tuanze na sehemu hii ya kwanza. Ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni, muda ambao asilimia kubwa ya wakazi wa kijiji cha Mlingano walisimamisha shughuli zao mbalimbali, na kisha badala yake walikuwa wamejazana katika uwanja wa nyumba ya Bi Halima Mrema almaarufu kama mama Bakari, na lengo kuu hasa lilikuwa ni kukamilisha mazishi ya mama Bakari ama Bi Halima kama wachache walivyopenda kumuita. Hakika watu walikuwa wengi kiasi kwamba ulionekana ni msiba mkubwa, na hii ilitokana na kifo cha ghafla cha mama Bakari. Walikuwa wamekaa kimafungu kulingana na umri, jinsia pamoja na uhusiano uliopo baina ya marehemu na watu waliofika pale msibani. Basi upande wa kushoto walikaa wana mama, ambapo kulikuwa na mchanganyiko wa vijana, wazee na watoto. Alafu upande wa kulia walikaa wanaume ambao wenyewe walijitenga, walikaa kwa mafungu nao pia. Watu wazima walikaa peke yao na vijana pia walikaa peke yao. Hawakutaka kuweza kujichanganya, japokuwa walikaa sehemu tofauti, lakini wote mazungumzo yao yalitawaliwa na mada moja ambayo ilikuwa ni kifo cha utata cha mama Bakari ambacho kilitokea ghafla kiasi cha kuacha maswali
na minong'ono mingi katika kijiji kile. Unajua Mama Sele, mimi bado siamini, mama mmoja mnene mweusi alisema, kisha akaweka nukta na kumgeukia mama mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Mama Sele. Ni kweli shoga, unajua Mama Bakari, juzi nimekutana naye yupo mzima akiwa anatoka shambani kwenye kibarua. Ndiyo, hata mimi juzi nilimuona mida kama ya saa 7 hivi mchana, tena kule shambani kwa Bicha Upole. Alikuwa analima vizuri tu, tena hata haumwi. Mama Ambrosi naye alikuwa amedakia. Au atakuwa mume wake yule, maana mume wake nasikia ni mganga wa kienyeji, tena ni maarufu katika kijiji cha Msijepeku, Mama Sele alisema. Lakini kabla hata hajamaliza, yule mama mnene mweusi alimkatisha, huku akitoa mkono. Hata mimi shoga yangu nahisi sio bure, itakuwa yule yule baba anahusika vizuri tu. Usikute alikuwa anamtaka warudiane, halafu Mama Bakari akakataa, na ndiyo hapo akaamua kumfanyizia mwenzie ili aweze kumkomoa. Mwenzangu, we acha tu da, acha shoga yangu kabisa. Yaani wanaume hawa tuishi nao tu basi, lakini sio watu hata kidogo, nakwambia, alijibu Mama Ambrosi. Mjadala mzito uliendelea baina ya wamama wale, huku kila mmoja akiwa na maswali kichwani mwake, lakini walipokosa majibu waliamua kujipa majibu ya kuhisi ambayo hayakuwa na uhakika, lakini angalau yaliwafanya wajisikie vyema kuliko kukosa majibu kabisa. Hakuna aliyekuwa akifahamu ukweli juu ya nini kimemuua Mama Bakari, nani ambaye amesababisha kifo ama amehusika kifo cha Mama Bakari. Hata hali yake kabla ya kifo ilikuwaje, la hasha, hakuna ambaye alikuwa akifahamu. Kila aliyetoa neno ilikuwa ni dhana tu ya kile ambacho kilizalishwa na kichwa chake, ila si kweli. Basi upande wa pili kwa wanaume, napo mijadala mingi iliendelea. Kila mmoja alikuwa na maswali, lakini pia alihitaji majibu, kwani kifo cha Mama Bakari kilikuwa ni cha kustusha sana. Hivyo mijadala iliendelea. Unajua hii dunia bana ina vingi vizuri, lakini pia ina wengi wabaya. Kuna watu hawanaga huruma hata kidogo. Mzee Sangu akiwa na tasbihi yake mkononi ambayo alizoea kwenda nayo kila mahali aendapo, alisema kwa sauti ya chini chini, kweli kabisa Sangu, hii dunia yetu hii da ina mengi mazito. Sasa kama huyu mama huyu rafiki yangu, watu wanasema juzi tu walimuona alikuwa analima kule shambani kwa Sheikh Masudi akiwa mzima tena wa afya, hana hata kovu, Omari naye alisema. Lakini kabla hajamaliza alikatishwa na Ba Osman. Sio watu tu, hata mimi mwenyewe hivi ninavyosema, juzi jioni nilikuja hapa kumuulizia Bwana Bakari, nilimkuta pale, Omari alisema, kisha akatumia kidole chake cha shahada kuionyesha sehemu ambayo alimkuta Mama Bakari siku 2 nyuma. Wote waligeuza macho yao katika kile kibanda kidogo ambacho ndani yake kulikuwa na kuni kadhaa pamoja na mafiga. Ndiyo walikiona. Walikitazama kwa sekunde chache, kisha wakamgeukia tena Bwana Omari. Ndipo Omari aliendelea, nilimkuta pale anapika, akanikaribisha vizuri tu, na chakula sikuweza kula kwa kuwa nilikuwa na haraka zangu, hivyo alinipa kipande cha hindi cha kuchemsha. Alikuwa mzima kabisa. Sasa eti jamani, leo nasikia amefariki Mama Bakari. Tate nane. Hivi Bakari yeye yupo wapi? Aliuliza Bwana Sangu. Bakari nasikia aliondoka jana asubuhi kwenda kumchukulia dawa mama yake katika kijiji cha Msijepeku. Jamali alikutana naye kule Mto Mzinga,
akamwelezea hali ya mama yake. Do salale. Ina maana Bakari hajui kama mama yake amefariki? Mzee Sangu aliuliza tena. Hakika nina uhakika hajui hata kidogo, maana kama alifuata dawa ni dhahiri shairi kuwa anaamini bado mama yake ni mgonjwa na hajafa. Subhanallah, Mzee Sangu alisema kwa mstuko, huku akiweka kiganja chake cha mkono wake katika paji la uso wake. Kisha akatikisa kichwa chake kutoka kushoto kwenda kulia, kisha kutoka kulia kurudi kushoto. Kulikuwa na kila dalili tosha kwamba Mzee Sangu aliguswa na taarifa zile sana kutoka ndani ya vilindi vya moyo wake. Basi wakati wanaendelea na mazungumzo, Mzee Saidi Kasimu akiwa ndani ya msuli wake pamoja na kofia yake kuukuu kichwani aliingia, huku akiwa anasikitika. Wote waliacha kuongea walichokuwa wanaongea, badala yake wakamgeuzia macho Mzee Saidi. Kimya kizito kikatawala. Jamani, maiti inatoa harufu baraa. Yaani ukikaa sekunde 3 bila kuweka mkono puani, wewe mwanaume, Mzee Saidi Kasimu alisema bila hata kuisitili maiti kutoka katika aibu aliyoisema ambayo ya kutoa harufu. Subhanallah, tatizo nini tena? Mzee Sangu aliuliza. Hakika hakuna anayejua. Kwani ameoshwa? Ndiyo, kaoshwa. Malashi wamempulizia? Mzee Sangu aliuliza tena. Kila kitu, Mzee Saidi Kasimu alijibu, tena kwa msisitizo zaidi ya mwanzo. Sasa jamani, tatizo ni nini haswa? Embu ngoja niende. Basi Mzee Sangu alisema, kisha taratibu alianza kupiga hatua moja badala ya nyingine kuelekea katika chumba ambacho maiti ilikuwa imehifadhiwa, mkononi akiwa na tasbihi yake. Mzee Kasimu, Bwana Omari pamoja na wanaume kadhaa walibaki kumtazama tu namna alivyokuwa akiishia kwenda katika chumba cha maiti. Upande wa pili, ndani ya chumba kilichotumika katika kumhifadhia maiti na kufanyia shughuli za kuiandaa maiti kabla ya kwenda kuipumzisha katika makazi yake mapya ya milele, mwili wa Mama Bakari ambao haukuwa na kauli wala uwezo wa kuendelea kuivuta hewa ya dunia ulikuwa umelazwa juu ya kitanda chakavu chembamba cha kamba, ukiwa na mabaki kadhaa ya maji yakiendelea kusalia katika mwili wake. Sheikh Masudi alikuwa amesimama pembeni akiwa anamwosha maiti, ambaye mkononi mwake alikamata jagi kubwa la maji, wakitenda jambo, huku kila mmoja akionyesha kuvurugwa. Pia viganja vya mikono yao havikuacha mbali na pua zao. Lakini ghafla aliingia Mzee Sangu. Kitendo cha Mzee Sangu kuingia mule ndani, mazungumzo ya Sheikh Masudi na mwosha maiti yalifika tamati. Wote walinyamaza, kisha wakamgeukia Mzee Sangu. Mzee Sangu mara baada ya kuingia tu alikutana na harufu kali ambayo tangu azaliwe hakuwahi kukutana nayo abadan. Alishindwa kuvumilia. Kiganja cha mkono wake wa kulia alitumia kuifunikia pua yake, kisha alimgeukia Sheikh Masudi. Hii harufu hii inatoka katika hii maiti? Ndiyo mzee. Halafu ni maajabu haya. Hili balaa sasa, Mzee Sangu alisema, kisha taratibu alianza kutembeza macho yake katika mwili wa marehemu Mama Bakari, lakini hakuna kitu ambacho alifanikiwa kukiona. Hii kali jamani. Ndio nilikuwa namwambia hapa, mosha maiti hapa, itabidi kuitoa maiti nje ili tuweze kuiswalia na tuelekee makaburini haraka tukamzike, Sheikh Masudi alisema, lakini maneno yake yalijaa ukakasi mno kiasi cha kumshtua Mzee Sangu pamoja na mosha maiti. Kimya kilimpitia mosha maiti, lakini kwa Mzee Sangu aliona anapaswa kuuliza kabla ya kuchukua maamuzi kamili ya kwenda kuzika. Tukamzike? Ndiyo. Sio mbaya, ni jambo jema, lakini
tutamzika vipi wakati mwanaye Bakari hayupo? Pia hakuna hata ndugu wa marehemu ambaye yupo hapa. Je, kama baadaye wakija kutuanzishia baraa hapa? Ni kweli mzee unachosema, lakini hii yote ni kwenye jitihada za kuizima hii siri, kumwepusha maiti na hii aibu. Wewe unadhani watu watafikiriaje au watasemaje wakisikia maiti ilikuwa inatoa harufu? Sheikh Masudi aliuliza, lakini hakuna ambaye alimjibu. Aliendelea, litakuwa jambo la aibu mno. Hivyo basi itabidi tumswalie haraka, kisha tuondoke naye makaburini azikwe bila mwanaye kuwepo, bila uwepo wa ndugu zake yeyote. Mzee Sangu aliuliza tena, na safari hii aliuliza kwa msisitizo zaidi ya mwanzo. Ndipo Sheikh Masudi hakusema kitu chochote kile. Alibaki amekaa kimya, huku mkono wake ukiwa puani kama njia rahisi ya kuikwepa harufu kali ambayo kila baada ya sekunde kadhaa ilikuwa inazidi kukomaa na kusambaa. Unajua, mambo kama haya nishawahi kukutana nayo, yapo mara chache. Kuna vitu vingi vya kuvihusisha hapa. Inaweza kuwa mizimu, imani na vingine vya kidunia, lakini yote kwa yote inatakiwa kubaki siri, na njia pekee ya kuiziba siri hii ni kuwahi kumzika marehemu haraka. Maana kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo kadri harufu inavyozidi kuwa kubwa. Huyo mwanaye akija ataeleweshwa tu, ataelewa, Sheikh Masudi alisema, huku bado kiganja chake cha mkono wake wa kulia kikiendelea kusalia katika pua yake, kwani harufu ilikuwa inazidi kuwa kali. Mzee Sangu alisema. Mzee Sangu alimtazama Mosha maiti, kisha akamgeuzia macho Sheikh Masudi. Sawa, haina shida, alisema Mzee Sangu, kisha akamgeukia Mosha maiti. Toka hapo nje, nenda upande wa wanaume, waambie waje wautoe mwili hapo nje ili tuweze kuuswalia, alisema Mzee Sangu. Mosha maiti hakuwa na ajizi. Aliweka jagi lake chini, kisha taratibu alianza kupiga hatua kuelekea nje, huku akiutazama mwili wa Mama Bakari ambao ulikuwa unaendelea kutoa harufu. Alipoukodorea macho kwa nguvu, alistuka baada ya kuona kitu kikiwa kinatembea kwa kasi katika mwili wa Mama Bakari, kuanzia usawa wa kwenye kitovu, kisha kikapanda mpaka kifuani na kutulia hapo. Mosha maiti alistuka. Mzee Sangu na Sheikh Masudi ambao walikuwa katika mazungumzo mazito wakipanga namna ya kuongoza mazishi, nao walistuka baada ya kusikia sauti ya Mosha maiti. Vipi? Nimeona kama nanilio hivi. Nanilio nini bwana wewe? Mzee Sangu aliuliza, lakini safari hii sauti yake ilikuwa imekaza, tena imekaza vyema kiasi cha kuogopesha. Nimeona kama kitu kinatembea ndani ya mwili wa marehemu. Kitu? Ni nini hicho kinatembea? Mzee Sangu na Sheikh Masudi wote waligeukiana na kisha wakaigeukia maiti ya Mama Bakari. Walitazama kwa sekunde kadhaa, lakini hawakuona kitu chochote kile zaidi ya kipande cha kitambaa cheupe kinachong'aa ambacho kiliziba sehemu kadhaa za mwili wake. Mbona hamna kitu? Sheikh Masudi alisema. Nimeona kweli tena. Nenda kawaite watu, twende kutukazike. Itakuwa na mawenge tu, Mzee Sangu alisema. Mosha maiti aliamua kuondoka na kuelekea nje. Hakuhitaji tena kuendelea kuwaaminisha watu wasiotaka kumwamini. Basi upande wa pili katika kijiji cha Msijepeku, nje kidogo ya kijiji cha Mlingano, Bakari ambaye ni mtoto wa Harima Mrema, pasipo kujua kwamba mama yake tayari kashabadilishwa jina katika kijiji cha Mlingano kutoka Mama Bakari mpaka kuwa marehemu Mama Bakari, na taratibu za kwenda kumzika zilikuwa zinaendelea. Bakari alikuwa ndani ya kilinge cha baba yake mzazi. Baba yake alikuwa ameinama pembeni kidogo akitia tunguli pamoja na dawa kadhaa ndani ya koba lake kubwa jeusi ambalo
aliliweka katika bega lake. Baba Bakari alitumia takriban dakika 2 kama si 3 kuweka dawa ndani ya koba lake, na alipomaliza alimgeukia Bakari. Bakari kijana wangu, Baba Bakari aliita. Ndipo Bakari aliitikia, naam baba, mama yako kalishwa kitu kibaya na tayari taarifa zimeshatapakaa kwamba amefariki. Lakini katika ukweli uliokuwa na ukweli ndani ya ukweli wake, mama yako hajafariki, kawekwa msukule. Mama kawekwa msukule? Bakari alistuka. Mapigo ya moyo wake yalimwenda kasi isiyo ya kawaida. Japokuwa kulikuwa na hali ya baridi kutokana na mvua ambayo ilianza tangu alfajiri, lakini mwili wa Bakari ulianza kutoa jasho. Ndiyo, mama yako kawekwa msukule, ila wanakijiji wanajua mama yako kafariki, na muda huu wapo wanamswalia, wanataka waende kumzika. Hivyo tunatakiwa kuwahi asizikwe. Mama yako anatakiwa asizikwe, Baba Bakari alisema. Ndipo Bakari alishindwa kutoa neno zaidi ya machozi. Taarifa ambayo alipewa na baba yake, licha ya kuwa mpya, lakini iliambatana na maumivu, hasa pale ambapo alisikia mama yake wanamzika na istoshe ashawekwa kuwa msukule. Hatutakiwi kulia zaidi ya kuinuka na twende tuwahi kabla hajazikwa. Tukiwahi kabla hajazikwa itakuwa vyema na tutaweza kumsaidia na hakika atarudi, lakini tukimkuta ameshazikwa itakuwa ngumu sana kwetu sisi kuweza kumsaidia. Inuka twende, Baba Bakari alisema. Kisha haraka alianza kupiga hatua ndefu, tena ndefu kwelikweli. Bakari naye alifuata nyuma, waliongozana. Baba Bakari alikuwa mbele, Bakari naye yeye alifuata nyuma. Safari ilianza kutoka katika kijiji cha Msijepeku kuelekea kijiji cha Mlingano, na lengo kuu lilikuwa ni kuwahi kabla mama Bakari hajazikwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadi Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadi Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadi Rasulullah. Zilikuwa ni sauti nzito zilizopokezana kwa zamu kutoka katika viwanja vya wanaume wasiopungua 200, ambao 4 kati yao walikuwa wameubeba mwili wa mama Bakari uliokuwa ndani ya jeneza. Wanaume hawa walikuwa njiani wakielekea katika makaburi ya kijiji kuweza kuupumzisha mwili wa mama Bakari baada ya taratibu za awali zote kufanyika na kukamilika. Safari kutoka nyumbani mpaka makaburini ilichukua takriban dakika 15 mpaka kufika, na kwa kuwa waandaaji wa kaburi walikuwa tayari washafanya kazi yao kama jinsi ambavyo walielekezwa, hivyo basi hakukuwa na mambo mapya. Sheikh Masudi alisimama mbele kabisa, hatua kadhaa kutoka mahali ambapo maiti ilikuwa imewekwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi tahara wa barakatuh, Sheikh Masudi alisema, kisha akaweka nukta. Sauti za kiume zilisikika. Basi Sheikh Masudi aliendelea, jamani ndugu zangu, leo tumekuja kupumzisha mwili wa ndugu yetu, mama yetu, mpendwa wetu, dada yetu katika makazi yake ya milele. Hii ikawe ishara na funzo kwetu sote kwamba maisha ya hapa duniani ni maisha ya mpito tu. Kuna maisha baada ya haya. Sheikh Masudi alisema. Ukimya ulitawala. Kila mtu alikuwa makini, ishara ya kuguswa na yale maneno aliyokuwa anayazungumza Sheikh Masudi. Yalikuwa ni mawaidha bora ambayo kila mmoja alikuwa anajitafakari ndani ya moyo wake, huku akiamini kwamba siku moja na yeye ataswaliwa na kisha atazikwa. Basi upande wa pili, nyumbani kwa mama Bakari, Baba Bakari na Bakari walikuwa tayari washatia nanga, yani kufika. Lakini hata hivyo walikuta maiti ishapelekwa makaburini. Ni wanawake pekee ndiyo walibaki.
Wanawake wengine walikuwa wakiosha masufuria na wengine walikaa kwenye makundi. Huzuni ilitawala katika nyuso zao. Baba Bakari na Bakari walipita moja kwa moja mpaka ndani pasipo kumsalimia mtu yeyote yule. Waliingia ndani wakakitafuta chumba ambacho maiti ilihifadhiwa na kuoshwa humo ndani, na walipokipata walizama humo ndani. Humo ndani ndipo walipooshwa. Baba Bakari alisema, kisha akamgeukia Bakari. Kweli baba? Bakari aliitikia. Baba Bakari alitumia takriban dakika 2 kukichunguza kile chumba, kisha sauti nzito aliitoa, mpango wenu umebuma, mbwa nyinyi. Mama Bakari mtamrudisha tu, alisema, huku uso wake akiuelekezea juu ya bati kana kwamba kulikuwa na mtu anaongea naye juu ya dari. Bakari alimtizama baba yake, lakini alipokosa la kusema, Bakari akiwa amepigwa na butwa, mara macho yake yaligongana na hirizi ndogo nyeusi ambayo ilikuwa chini ya kitanda kidogo cha kamba. Baba, ona pale baba, ile ilizi, Bakari alisema. Ndiyo, ile ni ilizi, ile ni ilizi mwanangu, Baba Bakari alisema, kisha akapiga hatua chache mpaka chini ya kitanda. Aliinamisha mgongo wake kiasi, aliiokota ile ilizi, kisha akamgeukia Bakari. Hii ni ilizi, ndiyo ambayo mama yako alilishwa, Baba Bakari alisema. Bakari alipigwa na butwa, mikono yake aliiweka mdomoni. Alistaajabu. Sasa twende makaburini haraka, tuwahi, Baba Bakari alisema, kisha akaanza kutembea hatua kwa hatua, tena kwa spidi kali, ikiwa nusu kukimbia nusu kukazana. Bakari alianza kufuata nyuma, huku akili, mawazo na fikra zikiwa kuwahi kabla hajazikwa. Ni nini kitaendelea katika utamu huu wa simulizi hii ya maiti ya mama isizikwe? Je, Bakari na baba yake wataweza kuwahi ule mwili kabla haujazikwa, ikiwa Sheikh Masudi ndiyo kwanza anamalizia mawaidha na kutaka kuanza kuuzika mwili wa mama Bakari? Ilikuwa tayari kabisa, kwani mwili umetolewa katika jeneza tayari kwa ajili ya mazishi. Walipanga kuuzika, huku Sheikh Masudi akiingia ndani ya kaburi akiwa na baadhi ya watu ambao walikuwa tayari kupokea mwili ukitokea juu. Hii ni simulizi bora na ya kusisimua iliyojaa visa, uchawi na matukio ya kutisha katika Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic. Ni kwa muda hatakuwa hewani. Tumeanza na kigongo iko, sasa yajayo hakika yanafurahisha. Hiki ni kipande tu, sasa shughuli yenyewe inakuja. Lakini bila kusahau kulike na kukomenti. Umeionaje simulizi hii? Lakini pia kuna simulizi ya romantiki ya kimapenzi na mahaba anuai inakuja. Asante na kwa heri.